it is performing well. Sasa nataka huyu mwingine anaitwa Chambi. Chambi nataka mimi na chovule nitamsuit. Sawa? Eh, na chovule nitamsuit nitampeleka pole mpaka kwa hapo. Wewe. Wewe. Tutende pande. Wewe. Ebu kucha hapa. Kucha hapa. Ebu kucha hapa pana. We. Tafadhali siku ingine hapana salimia watu mapipi ya serikali pana. Nini nakusumbuanga? Pole pana. Kwa nini una respect? Siku anajoka na mali safi. We pana we. Kama unatumia bangi useme ni kununulia maziwa pana stupid. Nini mnatuzia bangi? Kwenda pana, kwenda huko, kwenda. Kwenda stupid, kwenda. Kwenda we ni mwisi pana stupid. Kwenda. Stupid pana. Anakusalimia acha pana. We ni mwisi pana utabadilika hizo siku gani? Kwenda huko pana stupid.